Your Excellency, mimi nimekuja kujumuika kwa hafla hii ya rafiki yangu John Ololtuaa, ambaye ni PS wetu. Yeye ni rafiki yangu, tulijuana wakati wa siasa. Nimpe pongezi tu, kwa sababu wakati tumefika hapa, leo tumeshuhudia pia kufunguliwa kwa campus ya chuo cha kifunzo cha utalii, ambaye inafundisha maneno ya tourism. Unajua, Your Excellency, huyu Ololtuaa, mimi ninaweza kukonfirm sasa kwamba yeye amesoma Biblia. Ukisoma Biblia katika Mathayo 24, mstari wa 14, inasema wakati unaeneza injili, anzia Jerusalem, elekea Judea, Samaria, alafu dunia mzima. Mimi naona Ololtuaa wakati anapanga mipango yake katika wizara, ameanzia Jerusalem yake ambayo ni hapa Kilgoris, hapa nyumbani. Na ameweka campus mzuri ambayo itasaidia watoto wetu, hawa vijana wetu ambao wako hapa, waweze kujifundisha ili jamii hii iweze kupata manufaa kutokana na sekta ya tourism. Wasifanye ile kazi ndogo ndogo peke yake, wafanye kazi zote zile zinapatikana katika sekta ya tourism. Kwa hiyo bwana PS, ninakupa pongezi sana.